Moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kwa meza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya pale chini Afrika Kusini au South Africa, Premier Soka ligi kwa msimu wa 2023-24, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu tofauti tofauti vikizidi sana kupambana na hukuvikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa babe sana, ikiwa ni mechi ya kwanza kabisa ambapo mara baada kuweza kufanikiwa kuanza kwa ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini au South Africa, Premier Soccer League kwa msimu huu wa 2023-24, hasa kwa timu hizi mbili ambazo zilizoweza kukutana leo, na kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Na je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kwenye mechi leo kati ya klabu matata sana ya Supersport United zidi ya Richards Bay FC? Ni moja kati ya mechi ambazo tunaona kabisa zikiwa na ushindani mkubwa sana. Timu hizi mbili mara baada kuweza kukutana kwa msimu uliweza kupita, na hivyo basi moja kwa moja leo hii wakiwa wameweza kukutana kwa mara ya kwanza kabisa kwa msimu wa 2023-24, na mchezo kutokea kwenye uwanja wa Peter Mokaba Stadium Polokwane, Petersburg pale nchini Afrika Kusini, kati ya Supersport United zidi ya Richards Bay FC. Na hivi basi tutegemee kwamba kushuhudia matokeo mazuri sana, hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hii ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Lakini pia tukitazama mechi imeshaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Hiyo ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Na tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tunaona kabisa mechi na ushindani, mechi ni ya matokeo. Na hivi basi, je, ni Supersport United au ni Richards Bay FC itafanikiwa kupata ushindi, ama mechi itatamatika kwa sare na kuweza kugawana alama moja kwa moja? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi mchezo huo wa kibabe sana. Kikubwa endelea kwa nasi kwa KMKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwaherini, bye.